Mambo vipi wanangu bana? Hapa hivi ni can raise, can boy, can be raise boy. Ndani ya mjengo anawaambia hapa nakutamani na come soon. Tuko on video session, tunaanza leo. Najua kazi itakuwa fit. Ngojeni hapo hivi nitawapea date. Ngome itakuwa inaanguka pale hivi YouTube na channel zangu zote bana. Wanangu, I love you all.